Sasa unajua huu ni mwezi wa Valentine, mwezi wa malavidavi, mwezi wa wapenda nao. Wanataka waende honeymoon, si hapa Bongo. Wanataka waende South Africa au Zimbabwe. Does I need to go for honeymoon at Zimbabwe? Yeah. Za chini chini eti Simba au Yanga? Simba. Yanga. MC Simba. MC Simba. Yes, yes, yeah. Eti mimi ni Yanga. Mpigieni basi makofi mengi na vigelegele. Sasa sikia upande huu. Wewe Simba au Yanga? Nyama nakula. Nyama nakula. Hey. Wazee wa Msimbazi. Hebu wazee wa Msimbazi piga kelele. Sisi ni nani? Hebu wana Yanga warembo na kina mama, wana Yanga wote, kina dada na kina mama, wote kwa pamoja ni tuseme neno wow. Wow. Si wasikii tena, sema neno wow. Wow. Sasa tunaanza na upande wa bwana harusi, wazee wa Msimbazi. Let them sing. Nani bingwa? Hebu Simba piga kelele.